bintiye shingo kabla ya kujitia kitanzi. Nyuso za wakazi wa Misakwani zilijawa na mchanganyiko wa woga, hasira na mshangao baada ya mwanaume na mwanawe kupatikana wamepoteza maisha yao Machakos. Huku wote wakijaribu kufumbua fumbo lakini cha vifo hivi, mwanaume huyu wa angalau miaka 35 anadaiwa kumkata shingo bintiye wa miaka 3 kabla ya kujitia kitanzi. Wanawe wawili ndio walioupata mwili wake marehemu ukininginia chumbani mwake baada ya kujitia kitanzi. Asubuhi ya leo tumeamuka kwa habari za huzuni kwenye kijiji. Mwanaume mmoja wa rika katikati ameua mtoto wake wa msichana wa miaka 2 ama 3 na yeye kujinyonga. Na hii kisa tunailaani kwa hali ya juu ipasavyo. Juu kwa hii kisa tujaiona kisa ingine hapa kwenye hii eneo yetu ya Misakwani. Chifu wa eneo hili Christine Mwelu alihakiki kuwa polisi wameanza uchunguzi ili kutatua utata wa vifo vya mwana na babake. Wamefika kwa scene na wameanza uchunguzi kuhusiana na hiyo kifo ya hiyo mzee na hiyo mtoto. Mudeundala na Look Up TV. Naam, taarifa hiyo ya